Yes, asante. Ninaitwa Gilbert Saidi, ni mhamasishaji wa masuala ya uongozi. Leo natamani tuongelee madhara ya kiongozi kufanya maamuzi akiwa na hasira au kuwa na furaha. Maamuzi ni kitendo cha kuchagua miongoni mwa vitu vingi, viwili au zaidi, kuchagua kitu kimoja ambacho kinakuwa ni sahihi kuliko vyote vile vilivyopo. Katika akili ya mtu, sehemu inayohusika na maamuzi ipo sehemu za aina mbili. Kuna aina ya kwanza ni sehemu ya chini ya ubongo ambayo inaitwa amygdala. Amygdala ni sehemu inayohusika kufanya maamuzi pale mtu ambapo anakuwa na furaha au anakuwa na hisia kali au anakuwa yupo katika hasira. Na sehemu ya pili inayofanya maamuzi ni sehemu ambayo inaitwa prefrontal cortex, ambayo tunasema hii inahusika sana na kufanya maamuzi kwa kufikiri. Kwa hiyo kiongozi anapaswa kufanya maamuzi kwa kufikiri kwa kutumia prefrontal cortex. Akifanya maamuzi kwa kutumia amygdala, maana yake atafanya maamuzi ambayo yatakuwa siyo ya kufikiria. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kufanya maamuzi kwa kiongozi akiwa katika hali ya kufikiri kwanza. Akishafikiri anachambua, na baada ya siku anafanya maamuzi ni kitu gani kizuri. Madhara mojawapo ya kiongozi kufanya maamuzi akiwa na furaha au hasira, cha kwanza ni kuongeza migogoro. Yaani maana yake badala ya kutatua migogoro unaichochea na kuisambaza. Yaani badala ya kutuliza, wewe unaenda kuchochea na kusababisha changamoto kuwa kubwa. Jambo lingine au jambo la pili ni kuleta riski kubwa zisizo za msingi. Yaani maana yake unaleta hatari kubwa kwa wale watu ambao unawaongoza. Badala ya kwamba kazi hiyo ilikuwa iwe katika uzuri, maana yake unaongeza hasara au unaongeza hatari. Badala ya kuleta ubora au badala ya kuleta solution, wewe unaongeza nini? Unaongeza hatari. Athari nyingine inayotokea kwa kiongozi anapokuwa amefanya maamuzi akiwa na hasira au na furaha kupita kiasi ni kudharau ushauri wa watu wengine. Maana yake anajiona yeye ni kitu bora, kwa hiyo hawezi tena kusikiliza ule ushauri wa watu wengine kwa sababu ya furaha au hasira ambayo anakuwa nayo. Lakini sababu nyingine ni overconfidence, inapelekea mtu huyo kujiamini sana. Furaha au hasira huwa inapelekea mtu anakuwa overconfidence, anajiamini kupitiliza kiasi kwamba hawezi kutuliza kichwa, hawezi kutuliza akili yake akafanya maamuzi ambayo ni sahihi. Lakini kitu kingine ni kupuuza tahadhari. Anapuuza tahadhari za muhimu, yani kwamba pengine ungekaa chini ukatafakari kama kiongozi kwamba nikichukua kitu hiki, nikichukua maamuzi haya, madhara yake ni haya na haya na haya, lakini pia umuhimu wake ni hiki na hiki na hiki. Ngoja tuangalie mfano wa kiongozi mmoja ambaye aliwahi kufanya maamuzi akiwa katika furaha kubwa sana. Alikuwa mfano mmoja, nitakupa jamaa mmoja ambaye alikuwa ni mfalme, anaitwa Herode Antipa. Herode Antipa yeye alikuwa ni kiongozi wa Warumi kipindi hicho Yesu anazaliwa. Kwa hiyo wakati anaendelea na uongozi wake, siku moja ambapo alikuwa anazaliwa, alitisha watu wengi, na alikuwa na mke wake ambaye alikuwa anaitwa Herodia. Herodia akawa na mtoto wake ambaye alikuwa anaitwa Salome. Sasa siku moja ya happy birthday, Yohana Mbatizaji akawa amekamatwa, kwa sababu Yohana Mbatizaji alikuwa anampenda sana huyu Herodia na akawa anamchukia sana. Na mwisho wa siku sasa, akiwa amekamatwa, siku hiyo ya happy birthday ya huyu mfalme, akawa binti wake amecheza sana, na baada ya kucheza sana, baba yake akawa amefurahi sana. Kwa hiyo akamuuliza mtoto wake, unataka nikupe zawadi gani? Zawadi aliyochagua yule mtoto, akaenda kumuuliza mama yake, akamwambia, mimi ninataka kichwa cha Yohana Mbatizaji kije ndani ya sinia. Na kweli, kwa sababu mfalme alikuwa pale akiwa katika furaha kubwa, aliamuru watu wakaenda wakamkata Yohana Mbatizaji kichwa, na mwisho wa siku akamletea. Lakini baadaye alijuta sana huyu mfalme. Kwa nini? Kwa sababu yale maamuzi aliyokuwa ameyafanya, alifanya maamuzi kwa kukurupuka. Ni kweli alikuwa ni rafiki yake na alikuwa anampenda, kiasi kwamba angetulia akafikiria kwa kina, akachambua ni nini haya maamuzi nayoyafanya, nini kitaleta madhara gani, nini faida ya kumuua huyu mtu. Kwa hiyo kama viongozi, kuna haja kubwa sana ya kufanya maamuzi umetulia, ukachambua na ukafikiria
ukafikiria katika pande zote mbili, ni madhara yapi nikifanya haya maamuzi? Je, athari nitakayoipata kama kiongozi, athari nitakayoipata kwa watu wangu, je, itaathiri vipi kizazi? Kwa sababu ukikosea mara moja hautakuja kusema sorry, nilikosea. Maana yake utakuwa umekosea kwa vizazi na vizazi. Kwa hiyo unaweza ukapoteza watu wengi au ukaua watu wengi na ukaharibu vitu vingi, kwa sababu tu wewe kama kiongozi ulifanya maamuzi ukiwa katika kipindi cha furaha au katika kipindi cha furaha sana. Kwa hiyo ni muhimu sana, hiyo ni njema pia. Kwa hiyo unaweza ukatumia hiyo na itakusaidia sana. Amen.